3, 2, 1, rolling. We rolling. Wow. Okay. Nejeje wasena leo tuenda kulearn how to borrow socks. Unajua hii quarantine inataka kaujanja kadogo. Kaujanja kadogo. So, unajua ukienda kwa mimi wako sema tu eh nisaidie socks zako utakamjinga lazima unena ring. So sasa nitakuwa show venye unaomba socks na rada safi mbaya. Twende. Dante! Oya, Nakambe, yes. Ukobie? Niko poa, mimi. Nakambe long time. Kabisa. Nakambe nimeshika ndula zingine. Zashalkido. Moto. Ndula mbaya. Logo. Nakambe, ndula ni heshima. Kweli. Ujua, watu nasemaga heshimu gari. Heshimu logo. Mm-hmm. Nakambe hizi viatu hizi. Hizi viatu nakuwa nimeziheshimia. Siwezi vaa hizi viatu na soksi za ujinga. Hiyo ni kudowngrade kiatu. Na wana socks kali, logo mzito. Sasa unaona hizi, kwa zikipatazia socks zako zile za blue. Zile blue na ile green na ka orange. Hizi zingepata kai, ni vetu sina kai hizo, lakini ingepata kai hizo. Na kambia ningewaka miguu, imagine nimeingiza hivi. Kwa mguu, hivi, ndani hivi, na hizo ma socks, na kayo design. Sasa uwezi leta hapa tucheki vile inakaa inaweza kuwa imewaka. Si uende hapa tucheki. Ni kucheki tu. Eh. Naona kuna unaanikaga pale. Wapi hapo? Uanikagi pale. Si uone pale kuonyeshe. Uanikagi pale. Wapi hapa hivi? Naona kama unaanikaga vitu zako. Wewe unajua ni mangu kunishinda. Ndio. Na kwa hivi easy. Take your coloring. Ona vina blend. Na kwa hivi easy ukiva tu. Ukiza vaa. Wata ni kushu. Wata ni kushu. Hizi sasa ukidunga hivi. Alafu uongeze ndula. Hata sitaki kuongeza ndula na lakini ukiongeza tu na ndula hivi. Inaweza kuwa mbaya. Hizi ni kwa nimewaka mbaya sana. Sawa. Wewe si ungare bro alafu utarudishia tu socks zao. Eh, wata ni ngare. Hizi katai. Ngare tiji ya socks. Wewe unakuga mtu wangu. Hata niko nataka kuvaa zingine hapa. Hapa watu hizo. Ngara tu. Wazi. Wazi bro. Na ukipost pictures kwa zae kunitag. Nitag hapo kwa socks. Nakutag. Credit. Credit the socks. Energy Radio.